Asante sana wanajakaranda kwa kunipa hii nafasi ya kuongea. Kwa majina naitwa Dan Owino Alwar kutoka Mombasa. Mimi leo nataka kusema hivi. Tumeona watu wakipanga foleni wakitaka urithi. Siko mzipigie babu Masai mimi. Kutoka kwa Raila Amolo Odinga. Excellency. Mtu aliyesimama na wewe mpaka mwisho ni Gavana Ali Hassan Joho. Gavana Ali Hassan Joho ndiye ambaye anapaswa kuachiwa urithi. Sisi kama vijana wa pwani, mimi kama kijana wa Mombasa kutoka Tononoka, nasisitiza kwamba Your Excellency umwachie Gavana Joho urithi. Urithi wa kila kitu mpaka chama. Chama ije pwani. Your Excellency, usipoachia Gavana Ali Hassan Joho urithi. Your Excellency, usipoachia Gavana Joho urithi. Hii kitu yangu hii ambayo nakojoa nayo. Hii kitu yangu hii ambayo nakula nao na wake. Nitaikata nipatie umbwa. Hey! Asanteni sana kwa sababu ya muda, asanteni sana.